ngoja. We can authoritatively confirm right now that Naivasha is now a hot spot of peace, no longer a red spot of war. That is step number one. Number two, mostly we have realized that the people who are used to funnel peace, instability in this sub-county are youths. And as a government, you've seen, the president commissioned Kazim Tani the other day. These are all efforts to ensure that these youths of ours are engaged creatively and in peace activity initiatives. You realize when they are doing Kazim Tani, they are also doing peace activities. We're also promoting art as at the sub-county level, where you see these dancers and artists. We engage them in several activities to ensure that they are engaged in recreational activities, and thus putting them off from activities that may lead to instability of peace in this area. Tunajaribu kuangalia kama kuna signs, sababu tumesikia wanatoka Nakuru wanakuja kujificha maeneo kama Naivasha, Molo na sehemu nyinginezo ambazo ziko kwa hii county, lakini hapa hatujapata. Tuko na intelligence hapa na hatujapata information yoyote ya kwamba kunao wamefika hapa. Sisi tunaendelea na uchunguzi na tumeweka viongozi wetu wa nyumba kumi na assistant chiefs wetu, sababu ndio wako mashinani na chiefs. Wakipata kuona hata mwarifu yoyote ama au watu ambao wamejiunga na hizo vikundi, wapate kutuarifu.